Tuangazie taarifa za KTN leo awamu ya pili. Zaidi ya familia 600 kutoka eneo la Budalangi, kaunti Busia, zimelazimika kuhama makwao kutokana na kero ya mafuriko baada ya mvua kubwa kushuhudiwa nchini. Wafanyabiashara eneo hilo aidha wanakadiria hasara kubwa, kwani miundo msingi imeharibika kabisa. Hali hiyo ama hali ni iyo hiyo katika eneo la Tana Delta, ambapo wakulima na wafanyabiashara wanakadiria hasara kutokana na mafuriko. Vijiji 11 vimeathirika, na sasa wenyeji wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati kabla ya hali kuwa mbaya hata zaidi. Hii ndiyo hali katika barabara hii inayoelekea kituo cha kibiashara cha Maumau hapa Budalangi, kaunti ya Busia. Asilimia 90 ya soko hili imefunikwa kabisa na maji, huku shughuli za kibiashara zikikatizwa, wafanyi biashara wakikadiria hasara. Maumau imekuwa na wafanya biashara 78, wale ambao walikuwa wanafanya biashara zile kubwa kubwa, na kando na zile ndogo ndogo, zile za kila siku za nyanya, sukuma, miwa, nini, hizo kama haujaweka. So unaweza ona ya kwamba imekuwa soko kubwa lenye limetegemea, watu wamelitegemea na familia nyingi, lakini kwa sababu ya mafuriko watu wamepoteza kazi, mapato na hata maisha. Kero ya mafuriko hapa si tukio geni, kwani kunyeshapo maji husimama na mito ya karibu kama vile mto Nzoia uvunjapo kingo zake na kuchanganyika na maji haya na yale ya ziwa Victoria, hali huwa mbaya zaidi. Makazi ya watu hapa hayakaliki katu, yamelowa maji. Petro Ndato ni mmoja wa waathiriwa, na sasa amelazimika kuwatafutia wakewe wawili mahala salama wajisetiri. Nimetuma wenzangu ambao ni bibi wa kwangu, wameenda sehemu ambao ni marelative, ambao naweza kaenda wakafanya wakikaa kule. Mimi nimebaki bomani, kwa maana hizo nyumba zangu zote, mimi nina bibi wawili, ambapo hizo nyumba zote zimezingirwa na maji, na nimebaki kama nimesubiri hapo mahali nikingoja ni wapi ambapo naweza nikaenda. Nyumba yenyewe ilianguka, ukienda pale unaweza kuzama, hauwezi hata kusimama mahali pale. Hadi kwa wakati huu majirani tundu wametusaidia nyumba, tunaishi pale. Mimi nilikuwa nimepanda miwa, zimeenda ndizi, zimeenda haya, na hapo kwangu tulikuwa tunaabudu hapo, kanisa liko hapo St. Joseph Canon. Hawa waumini wameenda sehemu mbalimbali, nyumba yangu pia ni karibu itaanguka. Hali hii wakazi wanahofu huenda isababishe mkurupuko wa magonjwa, kwani katika baadhi ya makazi kinyesi kutoka kwenye vioo kimechanganyika na maji. Budalangi wanaposononeka, Tana Delta wanalia. Kilimo na biashara ya tikiti maji hapa ndio uti wa mgongo, na sasa mkondo wa mambo ni ndoto mbaya kwao, huku magari yakikwama na kulazimika kutembea, wengine wakitumia maboti. Gari haziwezi fika, njia tunatumia ni boti. Jambo la kwanza, boti kwa trip wanachukua 10,000. Unawekewa mafuta extra. Boti ikienda na 20 liter, ikirudi wanaweka 20 liter. Sasa trip moja inaenda na 40. Watatoka vipi na watasaidika vipi, na wao pengine ni watu wamechukua loans? Na hawa wakulima ambao wamelima na mali imeharibika, watasaidika vipi ili kuregesha ile gharama? Sisi tulifika hapa tagia Jumatatu, maji ikaingia. Misigo yenye tulikuwa tumekata ikakwamia kule mashabani kule ngambo. Kuna shida ya boat. Boti ni chache, gari ni mingi. Sisi wanunuzi tuko wengi. Vijiji 11 tayari vimezama maji, na huenda wakazi wakalazimika kuondoka na kuhamia maeneo salama, huku wakiitaka serikali kuingilia kati. So tunaomba serikali wasaidie na hali ya dharura, ili hii mazao saa hizi itoke iende kwa sokoni. Tunaomba NYS, tunaomba jeshi, tunaomba KWS, tunaomba Red Cross, waje wasaidia wakulima hii mali ifike sokoni. Maeneo tofauti nchini yanapozidi kushuhudia mvua kubwa, idara ya utabiri wa hali ya anga imeonya kiwango cha mvua kitazidi kuongezeka, hasa kaunti kama vile ya Busia. Alano Chanda, KTN News.